njia yake ya mapenzi ina utamu wa pepo. Akiasifu mapenzi, basi kila mtu usahau machungu ya kutendwa. Akialalamikia mapenzi, basi utaamini hakuna aliyewahi kuonewa kama yeye. Mashallah, yeye ni fundi haswa. Muleba, muleba, mambo vipi? Bwana mimi ni Tomboso, Usokani, Shedede, Mr. Romantic kutoka Tabu UCB Wasafi, siku hizo ananiita Muhindi wa Kusini. I'm in once again kwenye Wasafi Festival mwaka 2019, na mwaka huu tunaanzia Muleba tarehe 19 na tarehe 21 tunapiga Tabora. Wasafi Festival mwaka 2019 ni balaa zito. See you there. Wasafi Festival 2019. Mama. Balaa zito.